ya kumi ilikuwa ile ng'ombe kubwa. Huyo mtu alimwambia tutaua na yeye hawezi kuchukua. So ningeomba na utosheke. Wakitoa maziwa kidogo ni chakula hujawapa. Ukiwapa chakula wakule vizuri hawa, uambie tuende sadaka. Watajaza vikapu. Na watumishi wale wa Mungu wako hapa, hatujapewa njia nyingine ya kupata pesa. Njia ni moja. Toeni sadaka zenu. Toeni fungu la 10. Kile wanatoa ndio refu yako. Ukiona hawatoi, hauwezi kukamua kodomu paka ukamue maziwa, ukamue damu. Unatoa maziwa ikiisha, unawashiria kodomu. Kwa hivyo kana maina maziwa, hauwezi kuipiga, unaiongeza dhara. Itoa maziwa. Askofu, uwe unasoma hii maneno once per year. Ni hali mudu, joete besha shiakegi muhenia. Atibina kansa hii, unenge gregiri gano limwe. Nyamuyo demekeme, please dugadi jire heo. Ati ureda udo munai na unire besha. Tumepewa buli, tupeana nini? Buli, kwa hivyo watu wa JCN, wasiwahi kukulalamikia kwamba kuna jia umewaitisha pesa ambaye haifai. Na tunapoendelea inasema, bali awe mkaribishaji. Na hiyo ninashukuru Bwana, hata wageni wako anasema wewe ni mkaribishaji. Mpenda mema, mwenye kiasi, mwenye haki. Na neguragi ya duwakuka niwe wakara katoa hale hadutuero bishofu daka harakale. Heto wadu bishofu wa girakarana niwe wakiri. Tuwadhoma bishofu ni wakiri. Wakiri ya girakara. Mudu ya muthi tage ni ya menyaga liu next in the committee. No wakiri agethe kakiwa. Eo hau hatiri kesi ijaji. Ono ule ya muthi tage ni wanago na kenea smile. Ona wakiri niangu hatiri kesi. Liu nawe. Buka harakale. No girakari yo naku. Na ito kwa lidi ya mutumia wakue hita daga kurakari ya. Ogira kalio naku buka anoke guthomera andu ha andu ha wa mona ha maikarite monete thina ange marumetwo ha ha no monaga ha guthikio makerere wi mwega ginyo ko na mundu mugima ni atheka wa mwena na muriega inywe ukona ni atheka tondu arumetwo tukuothe ginya thai nyanya na wona mundu agishunga JCM buka muingirire ogira mundu me mugima ukiritie miaka 20 agishunga kanitha. Ni thayu uri araigwa tondu kungiturikia mucinga ndagicunga. Ni thayu. Mundu ucio no kunda narara toro. Agiitu nginya thaa 10 cia utuku. Aingira kanitha ikaragitiini nguure kwina thayu. Anarara. Utuke bishofu mwega. Na Ngai agutaithie. Mwenye kudhibiti nafsi yake. Yo inamalizia na kusema akilishika neno la imani vile vile kama vile alifundishwa apate kuweza kuwaonya watu kwa mafundisho yenye uzima na kuwashinda wenye kupinga. Ati Biblia inasema askofu mzuri anaheshimu watu wale walimfanya askofu, wale walikubatisa, wale walikuwekelea mikono, wale walikuhubiria. Askofu kama huyu wa AIPC ambaye alihusika kukuweka mafuta, uheshimu watu wote walisaidia wewe kufika mahali ulipo. Hakuna mtu wa university anaweza kusema ile nasali nilienda ni bure. Hiyo ndio imemfikia university. Hakuna mtu anaweza kusema ile primary nilienda ni bure. Kwa sababu ndio ilimsaidia kufika mahali alipo. Naye mtumishi mzuri anaheshimu watu wale wako mbele yake. We must be bishops that honor authority. Ndio tuheshimu authority ya kanisa na tuheshimu authority ya serikali na authority ya dunia. Maana Biblia inasema tukikosa kuheshimu hizo sheria tutafundisha washirika wetu kuriot na tutaharibu kanisa la Bwana. Askofu, leo tumesoma qualification zako nyingi sana na tumeambia watu ya kwamba na wao wae qualified wasikuharibie sifa. Please wa mama wale wako hapa kwa kanisa hii zote tumeagiri askofu mtarajiwa ni mrebo. Ni kweli ama si kweli? Please wanawake wale wako kwa kanisa hii msituangushie huyu jamaa. Ni makosa sana wewe kwenda kwa bishop office. Unamwambia bishop, your wife anaweza kutu excuse tuongee please. Hiyo ni kuangusha mtu maana. Wife ni nini hajui huyu? Mwanamke huyu ako vaiti. Ni nini hajui dunia hii? Muone bakiwa wawili ndio ufungue breki. Maana ukiwashwa na bishop peke yake, utamwambia mambo ya gynecologist na yeye gynecologist. Yeye ni bishop. Huyu ni bishop hapana daktari wa
Ninaambiwa na mjiri wa gaino. Si daktari huyo, kwa hivyo tusimuharibu. Ile maswali unapeleka kwa bishop, iwe ni ya line ya uwe robe, hii ni ya daktari, hii ni ya bishop, hii ni ya mosee wa kwako. Mambo ya mosee usimpeleke. Tafadhali msimamishe hii mtu. Na nyinyi wanaume wa kanisa hii, msimame na hii kasi ya Bwana. Mjitolee fungu zenu za kumi na sadaka zenu. Mtu huyu asihangaike, aanze kusikika ya kwamba kuna mtu alikoni pesa, kuna mahali alienda akafanya mambo ya shaba apate pesa. Wanaume tusimamishe hii mtu. Maana unaweza kuwa bishop mzuri lakini watu wakuangushe. Ukiona mdada anakasirika, wacha akasirika. Hii ni siku ya bishop. Tuoke wivia mtu mweka ha. Nemeo gutiri muhuji utaedata kuiro muhuji tie wega. Hii ni wakarura muno. Kwanza tuje tukora kwa police team. Tukaita kia mtu na pesa. Weka gaithi ukaigwa gatakati ka moko na pesa. Wewe menyerera muno. Oke gaithi ni ha. Na twara geria mtu wega. Ndio ni tutu hako na pastor. Ni pastor. Dainai na kiujo kiugio the. Ni pastor ni nai ni ta. Sasa na bao unajua hakuna mtu wake peda hapa kutetemesha wana wake. Nyinyi wanaume mko hapa mngependa kutetemesha mdada. Hata sisi tunapenda. Kwa hivyo mlinde mtu yetu asianguke. Bwana Yesu asifiwe. Na wale mtashaguliwa na shaguliwa kwenye uongozi. Maana hata Yesu akiwa hapa duniani alikuwa na watu 12. Wale mmesukuka 12 mmesukuka huyu mtu. Msimwangushe. Msiibe sadaka yake. Hata ikiwa nyingi usiseme kiengei ya juangi. Tafadhali usiibe sadaka yake. Mnasikia matresha. Usiwe Judas kwa kanisa la Bwana. Hapana iba sadaka. Hapana ongea vibaya juu ya mtu wako. Mtu hujengwa na maneno, ubomolewa na maneno. Tujenge mtu huyu na maneno yetu mazuri. Hata kama ameongea kitu kwa kanisa tunasikia kama huyu ni mtu, sisi ni watu. Kuna wakati tunaongea maneno, mtu mwingine anasikia hatukuongea vizuri. Lakini tukiwa na watu waaminifu, watatujenga, watatusimamisha. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia imesema bishop awe na hospitality. Imesema ya kwamba awe na mtu wa kuheshimu watu, awe sober, awe just, awe holy na awe na self control. Kwa nini qualification hizo zote askofu Ben? Kwa sababu Biblia inasema kwa maana anatakana afanye nini bishop? Anatakikana apate kuwaonya watu kwa mafundisho yenye uzima, kwa maana kuna wengi wasiotii. Ujue Kenya kuna watu wengi hawatii neno la Bwana. Wanahitaji mafuta ya bishop. Na mafuta ya bishop imetumwa kwa wale wasiotii, wenye maneno yasiyo na maana, wadanganyaji. Bishop tumekuinua umalize udanganyaji katika kanisa. Kanisa la Bwana lisiwe na waongo, wanadanganya watu kwa jina la Kristo. Hiyo ndio kasi ya mafuta ya bishop. Na hasa wale wa tohara ambao yapaswa wazibwe vinywa vyao. Ati mafuta ya bishop ndio mnaziba vinywa. Na kwa hivyo ukisema mtu ni mzuri, hakuna mtu atapingana. Kwa sababu umepewa mafuta ya kuzimba watu vinywa. Hiyo ni mafuta makubwa sana. Na ndio ningependa kukuuliza bishop Kiengei, hata kama unaona tunakufuata kwa wingi hivi, usiende kuwa mwanasiasa, ndio usaidie wanasiasa katika kazi ya Mungu. Usiona watu wengi alafu waanze kusema haya. Hizi ni kura gap. Tafadhali wasana na kura. Kura ni za deputy president. Wasa afikiria habari ya kura. Sisi tufikiria habari ya kufikisha watu hao wote binguni katika jina la Yesu. Na Biblia inasema ya kwamba hawezi kusimamia mautawala mawili na ushinde. Hivyo ndivyo tulimba wimbo hapa hapa kwetu kiapu. Tulimba wimbo tukasema ya kwamba hawezi kusimamia mautawala dogeto wa dhabaki wa mwere na ke. Udhamaki wa mwere na wa roho dogehota. Wa mwere ni uleba kutokoli ya fururi. Wa roho ni uleba kutokone. Dogehota meri. Nito mwe nigeza ugansire. No dogehota kule na guku. Nigeza mtongoli wa fururi yoka haa kuila hoera. Uka mhoera kia na mwe uraigua gai. Gai ni daa hoera na gai ya kaigua. Nyo hivyo za tuge tuikabana siyasa. Tuko hoera uonu. Sio lazima tuombe watu. Nadela kurogo todu wadua ni mariuka. Ukuila hoera. Na ungeona mtu wothe wa siasa akwirite hoera, umuhoere na ihenya. Tondu tene mathiaga kundu tunyumba tungiutuku makahakwo maima ng'ombe na indo ingi magetio njagathi magoka gutwira Ruto he ikura na njagathi. Rĩu mũndũ akwĩrĩte hoera
ucio na onongeta kumuhaka tumaguta tutwa kutunini mwake edeke atutogorie haleluya nedamwira wega nungamenya mondo na mondo taruko ari adamajirite Harrison nikekira to mafururi yothuke handu horuka mituke president na mangathukie na nimathuketia hujye giguku ndanoria we urenda gukurugama akajene ashirika maradirire te kuririe ndinacio negire nangi arafu warugama kae kura twendire nginyo ukaigata guka mitho kamera fi so kengei usimame hii kazi ya Bwana mpaka mwisho. Hata kanisa la Bwana linataka mashujaa kama wewe, watu ambao wanaongea Kenya inasikia. Ningependa kumaliza hiyo maneno kwa kusema ya kwamba aliambiwa mtumishi wa Mungu ya kwamba kuna watu wako na tabia mbaya sana ya kukula mpaka asubuhi mpaka jioni. Ati hao ni walafu wafifu, ati watu hao wakemee wakeme kwa ukali. Kwa hivyo hata bishop anaweza kubadilisha tabia ya watu. Kulea ndo mambagiri ya kulea kiro kwa ginya kwa ine natuweva. Na kulea ndo manyua la kiro kwa ukali ya adoashio mula anyua johi kiro kwa mutige ukaona udhani matiga. Adoashio mula ya kwaona matiga. Hivi hivi bishop mzuri anafanya wakeme kwa ukali wapate kuwa bazima katika imani. Na hiyo ndio mahubiri ya leo. Mungu awabariki. Amen. Na sasa nitaomba kwa ajili ya hao mahubiri, alafu tuwe na wakati wa kutoa sadaka. Mtu akienda kwa nyumba ya Mungu anatoa sadaka, na usitoe ile kipawa uliletea mtumishi wa Mungu. Baadaye tukisha mwekea mafuta, tutapatia deputy president na wengine waweze kumnenea maneno mazuri na kuwapa vipawa vyao. Ndio usianze bishop ukiwa na madeni. Tunataka uanze ukiwa na vitu. Na JCM najua kuna kitu imetayarisha hapa. Hiyo tutafanya baada ya kukuweka mafuta. Sasa hii wewe ni mtarajiwa. Tuko dakika chache tukufanye sasa askofu hapa, na tutamuita hapa mbele wakati ukifika ndio tuweze kufanya hiyo kazi. Lakini mimi nikae chini kidogo, tuchukue sadaka kisha nisimame na makaratasi hapa nimuongoze kuapa na kuingia katika hiyo ofisi. Na within the next few minutes askofu utakuwa bishop wa JCM. Amen. So wacha tuombe. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, ninakuuliza usikie kilio changu na maombi yangu siku hii ya leo, ambaye tumelete mtu yako hapa aweze kuteuliwa na kuwekwa mafuta afanye kazi yako. Ninaomba utukufu wako uonekane na nguvu zako zisibitike. Na sasa ninapoketi chini Bwana, ninaomba baraka juu ya watu wote, na kila mtu aliye hapa mgonjwa naomba umuponye katika jina la Yesu. Kila mtu anapitia matatizo, matatizo hiyo ifike mwisho katika jina la Yesu. Kila mtu mwenye kulemewa na mashida mengi, suruhisha. Na zaidi ya yote Baba, tunakuomba kwa sababu ya nchi ya Kenya. Wakati huu kuna mavutano mengi kati ya vijana na watu wale wengine wote Kenya na serikali ya Kenya. Tunaomba Bwana ya kwamba utatulisa mioyo ya watu hawa, kuwe na amani nchini Kenya na